I call you Rose? Cause your thorns won't let love in too soon. Can I call you Rose? Can I call you Rose? Yeah, leo naomba jina moja kwao. No, wapenda sana. Wow. They have really sacrificed. Here for Rose's occasion, which is a Tara. We're very happy to be here. It's a joyous occasion. We're so, so happy for her. And I'm Rose's family, yeah, extended family. We wish them happy, happy, happy many more years together with Mwangi. My name is Rachel, and Rose is my cousin. Oh, yeah. That's good. Yeah. And so event leo ni event gani? Ama inaitwaje ama inahusu nini? Well, as I know, inaitwa Itara, and we're coming to see where our beautiful bride went. Okay. To see, yeah. How long has it been since umone Rose? Yeah. Since December.
Kwa majina naitwa Mary Wairegi, mimi ndio mama Kimwangi na Wanjiru wenye makona sherehe siku ya leo ya Itara. Na hapa tuko nyumbani. Siku hizi tumefurahia sana, leo tumefurahia sana sana kwa kuwa tutakuwa na wageni. Baraka ni pele pele. Tunashukuru Mungu kupatia nafasi ya kusherehekea. Tunafurahi kwa sababu tunakutana familia zote, familia ya Doni na familia yetu, wajue kwenye mchana wao walienda. Wanatoka Kiambu Kibiti, tunawagojea sana sana na moyo wa furaha. Maleto makwati kuteresia wachi duwa wa idimu na mudhenye wanu mudhenye wa mwanya mudhenye tuwa tuwa ile tuwa tele ile like some few months ago na kenya tu kinya njeria even the weather, even the fever tunashukuru sana tuwa tele ile mwagi, niye te antia mwagi from the mother's side and we are so happy, very happy wageni wetu wamefurahi, tuko na top chef kwa hii boma, tuko na show. Kindly the video camera, you can see show here, both of them from mother's side and the daddy's side. Na tuko na kadadi kadogo kako pale, kanaitwa Peter Wairegi. Yeah, he's named after Mwangi's father. So we are so happy. Yes. And what you know, you can see we are so prepared to kubeba uji ya kanyanya, neto kanyanya shiro, losimele kanyanya, sasa hii tunakuta kanyanya. Oh, kanyanya, mama yake. Nare uwe, this is my sister, mamiwa Mwangi, mother to mamu Mwangi, mama ke Mwangi, at least in the other daughter, I can start to get to get to get to kwa majina naitwa Anthony na mimi ndo mdogo wake, yani kazaliwa yeye alafu mimi nikafuata, maanisha ni ndugu yangu atoka nitoka hapa pale. Tuko mwanzo, tuko Mombasa Kenya, na tuko area inaitwa Mtwapa, na event ya leo inaitwa kwa jina kikuu Itara. Kwa wale ambao hawajui Itara ni nini, Itara ni ile kukitoka ile harusi ya Aurora Show, bibi harusi anakuja kuangalia kwenye familia, bibi harusi anakuja kuangalia kwenye mtoto wao ameenda. Sasa leo kwa ufupi ni tuko na wageni wa pande ya bibi harusi wamekuja nyumbani, wanataka kufahamu mtoto wao alienda pande gani, na huko alikoenda kuko vipi, kuna mapenzi, kuna ile inaitwaje, care kwa Kiswahili nini, kuna care, watu ni watu ambao wanaishi kwa undugu na wanapendana. Hiyo ndio cha msingi. Majina naitwa Steven Mwangi Wairegi. Okay. Kijana wa Peter Wairegi na Mary Nduta. Okay. Yeah, naona leo kuna event umetupangia mazuri leo. Tueleze kuna mazuri gani leo mwanzo? Leo tunafanya event traditional ya Kikuyu. Inaitwa Itara. Itara ni kwamba mimi nilishaoa, nikamchukua msichana kwao. Sasa wale watu wa familia upande wa msichana wanakuja hapa nyumbani kidogo kuangalia mazingira hapa nyumbani hapa vipi. Wakuje waangalie nyumbani kama kuna jiko, kama kustoi, kuna chakula, wajue kama msichana wao alipelekwa mahali ambapo pako sawa ama pana shida. Kwa hivyo mnapokea wakwe. Tunapokea wakwe sasa. Nakubali. Sawa sawa. Kwa hivyo leo hapo ni kuenjoy kula, kujuana vizuri. Mawaidha ya wazee kidogo. Okay. Alafu sherehe iendelee vizuri. Sawa bro, sisi tunatokea shughuli njema na tuko na wewe, mpaka kitaeleweka leo. Safi pamoja. Nashukuru. Yes, this is Dante Graphics Entertainment, na katika pilika zetu leo tumemsundua sana mbali. Mwenye shughuli ndio huyu tumempata sasa. Yeah, mambo vipi? Poa. Naitwa Rose Anjiro Mwangi. Niko hapa kwa sababu tuko na event inaitwa Itara. Itara is a event penye wazazi wa kina msichana wanakujanga kujua kwenye msichana alienda, kwenye alioleka. Na Itara inaitwa after how long, ama yeye nimechukua baada ya muda gani hiyo? True, two and a half. Nimechukua like two and a half since tulifanya our traditional
wedding. Okay. Unanikuuliza hii Itara kwako wewe personally ina maana gani na umuhimu gani sana kwako wewe na familia yako? Wow. Iko na umuhimu kwa sababu sasa unajua at least now the parents, my parents at least wanakuja kwa they wanataka kujua kweli mtoto wetu alienda wapi au watu wenye walimchukua ni watu aina gani, wametunzwa as much as they take time at least wamekuja wajichukua for granted waseme ah si wanaishi tu miaka mbili miaka tatu sasa they care they are following up yeah and then now the other family is really accepting wamejitayarisha kweli kweli kuwapokea. Okay. Na watu waliofika kwa ajili ya hii leo naomba jina neno moja kwao. Nawapenda sana. Wow. They have really sacrificed. Yes. Yes. Wengine they... wametoka mbali Kiambu. Yeah, nimeona na mabagi mizigo watu wako full wamekuja. Una imagine vile kuna mafuriko kufika. Yeah. Wengine wametoka Malindi huko atuishi huko tunaishi Malindi. Wengine wametoka Malindi. Nawashukuru pia. Sasa by the way ni nzuri. Hongera sana. Tunafurahi kuwa hapa pia sisi kama Delta Graphics. Thank you. Welcome. Mfanya kazi nzuri. Asante sana. Eto shake. Kaiwa kwa demo atrije. Gandare mo kama kimona ne. Kamo taiba njigwa ka. Mbona Eto shake. Kaiwa kwa demo katrije yonare mo kama kimonene yamo daiga njiguaga apa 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 nafasi uketi hii meza naomba niachiwe hii meza niachiwe hii nyingine ni ya wazazi wageni wetu watakao upande huu huku kuna nafasi pale nyuma kuna viti na kama hazitatosha tutaenda kutafuta vingine welcome na wakinya huko mosie welcome kwa nyina wa mwagie welcome Welcome, go go kwaire gi welcome. Kwa ulo kwa ulo e. Tulia kenu mono kwa ulo e. Nevoka kwanyu kwa ulo e. Nitwede piageni kwa ulo e. Wewe mwemo siye kwa uroe. Kwa uroa kwa uroa kwa uroe. Kwa uroa kwa uroa kwa uroe. Wewe mwemo siye kwa uroe. Kwa uroa kwa uroa kwa uroe. Kwa uroa kwa uroa kwa uroe. Nitwada tiage ni kwa uroe. Wigwe mwemo siye kwa uroe. Dora gana maya e haya gira muthenya yo. Takirole wone maya ni. Takirole wone muthenya
Kenya tayo mora dime gaine mwega gaine mwega asiaritaya au periri gaine mwega gaine mwega koge matagoko koge nuktao gaine mwega gaine mwega atumia taya itegeta isi dume wega gaine mwega. Wacheni tumpigie Mungu makofi ya nguvu kwa kufikisha. Ona kunyiterera itu na hiyo viado maroria niki kurathi Mombasa tukamera niguo turaruta ni uria kwina urugari. Karibuni Mombasa. Ugo utire na uru ona huo icio muraigua istigo tukora tondu ithu twihokete Mwathani uria ona makombe mamuiguaga. Amen. Amen. Gutikura tondu nituhoete Mwathani agocwo thiini wa ritwa ria Jesu kinya riria turirikia. Nitukwanjiriria sijui kama kuna watu ambao hawaelewi Kikuyu wako lakini nitachanganya. Tutaanza na kwa sababu kila hafla yoyote ambayo tunaenda na kwa sababu sisi tunamcha Mungu tunaanza na maombi. Ningependa nimtafute Pastor Jogona mahali huko amekuja Mwathani agocwo. Roho wa Mungu ni mwaminifu anatembea. Utufungulie kwa maombi ili tuweze kuanza hii sherehe vizuri na tuweze kuendelea. Asante. Karibu pastor. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi ni mzima na ninashukuru Bwana kwa ajili ya siku hii njema ambayo ametupatia. Na ninaamini kila mtu ako na furaha hapa, si ndio? Jambo la kwanza mvua kuna. Amen. Haleluya. Na tunaamini itaendelea hivyo. Biblia inasema hivi kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 23 ya kwamba hii ndio siku ambayo Bwana ameitenda. Tufurahie ni kwa ajili ya siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Na ninasikia tunakimbizana na wakati, lakini yangu ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukufikisha wewe hapa. Wengine wetu tumetoka mbali na Bwana ametupa neema ya kufika mahali hapa. Kwa hivyo tunayo sababu ya kushukuru Mungu. Na mimi nimeitwa niombe, kwa hivyo ninatamani tufunge macho tuombe ili tuweze kumshukuru Mungu tukimuomba aanze nasi hata ingawa tumekuwa pamoja naye na akijidhihirisha katikati yetu. Let us bow our heads and pray in Jesus name. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru ni kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo umetupa mahali hapa siku ya leo. Umeona ni vyema Bwana tuunganike mahali hapa tukiwa watu wenye furaha kutoka sehemu mbalimbali za nchi hii. Tunaliinua jina lako na kulitukuza tukisema wewe ni Ebeneza Bwana. Tumesimama ama tunanyenyekea mbele zako tukishukuru ni kwa ajili ya umbali utakao tupeleka Bwana. Tukiamini ya kwamba kwanza kwa baba mkutano huu ama ibada hii, Mungu wa rehema ni wewe na kumaliza ni wewe. Wacha walio safarini ama njiani wakifika mahali hapa, Yesu wape miguu miepesi, walinde na uwatetee. Shughuli yoyote itakayotendeka mahali hapa Bwana tunaikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Wacha tukuone maana wewe ni mwaminifu. In Jesus name tumeomba na tumeamini. Amen. Mwalega inyuwade. Bwana Yesu wasifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Damu gaidhia. Mwagaidheka. Hini. Mwukile na mwaigua wega. Urugare ni udhirire. Wena mwanyaka mwukile kwena haya. Hotule hubira na miregeti. Wera eku. Niruhusu tu niongee kwa Kiswahili kwa minajili ambao pengine hawaelewi na Kikuyu. Mimi hapa ni nyumbani kwangu na nachukua fursa hii kuwakaribisha nyote wageni wetu
wageni wetu kutoka mbali na bara, na wale wametoka hapa karibu, nyote mjisikie mko huru, na tunapenda wageni. Hapa ndio nyumbani kwetu, na sijapewa ruhusa ya kufanya mambo mengi. Asa yangu ilikuwa ni hayo tu, kuwakaribisha, na nawakaribisha kwa niaba yangu na familia yangu na jamii yetu yote. Mjisikie mko huru mahali popote mtu alipo. Asanteni. Tumpigie ni makofi bwana. Asante, asante. Asante Mr. Wairegi, Baba Mwangi, die sababu tumefika hapa, na ni asante kwa kutuambia kwamba tujisikie tuko huru. Si ni kweli? So ukiwa hapo ujue ya kwamba umepata ticket ya kuketi mahali huko. Timoroge kolia ukili atia sababu umesikia karibu kutoka wapi? Kwa mwenyewe. Tukangaragute hoya gohoro, najua watu wengi wamesafiri, wamekuja, hawajakula. Ningependa kumwalika mwenye ataombea chakula, Mrs. Jane Wanjiko. Kohoera hivyo. Ndoto da kwa bakuli yanika tatafanya maudumu sio mage. Jane, karibu Mama Naomi. Tumpigieni makofi anapokuja. Ona gweto hoithie no kaundu. Kwena ndo matoyo koroga mabere andu. Oyo toko mukunura makosi yogi atuke pastor mwathani agoshwa. Mwathani agoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni tuombe chakula. Baba wa binguni, tuwakuinua, tuwakusifu mfalme wa binguni, maana wastahili Jehova. Asante Mungu wa Israeli jinsi ulivyo mkuu Baba. Ni kwa maana umetuwezesha siku ya leo kuwa mahali hapa Mungu wa Israeli. Ni kwa maana hii siku ya kutajwa mfalme wa binguni. Lakini wewe mwenyewe ndio uliandaa hii siku Mungu wa Israeli, na tumefikishwa hii siku na wewe mfalme wa binguni, tukiwa na uzima wako Baba wa binguni. Twakushukuru, twakuinua Ebeneza, ni kwa maana wastahili Jehova. Ni kwa maana wewe unasema ukitenda tu wewe sifa na shukurani ndio unataka Baba wa binguni. Kwa hivyo twakupa sifa zote na shukurani, pokea mfalme wa binguni. Ni kwa maana hata kufika wageni wetu ni jambo la maana Mungu wa Israeli. Ni kwa maana umewahifadhi katika safarini Mungu wangu, na wakafika wakiwa wazima, twakushukuru mfalme wa binguni. Tuna chakula ambaye tumeandalia hii sherehe Baba wa binguni. Mungu wa Israeli ukapate kuzibariki Baba wa binguni, ukapate kuzitakaza mfalme wa binguni. Ni kwa maana wewe wastahili Jehova. Kuna wale ambaye hawana chakula Baba. Mfalme wa binguni ukawanyoshie mkono wa ajabu mfalme wa binguni, ili wakapate chakula Baba wa binguni. Kawape riziki yao Baba wa binguni. Ni kwa sababu hata sisi si wakamilifu sana kutupa riziki Jehova. Ni kwa sababu ya neema zako na huruma zako za ajabu. Asante Baba wa binguni. Chochote tutakaye tia katika mindomoni chetu Jehova, kuna tutakunywa Mungu wa Israeli chai, na chochote itapitia katika mindomoni yetu Baba wa binguni ikawa ya kubarikiwa na wewe mfalme wa binguni. Twakuitisha mwanzo mwema Jehova, na hata katikati mwema na mwisho mwema Baba. Ni kwa maana huko nasi na ukasema hutatuacha, kwa sababu wewe ni mwema Mungu wa Israeli. Twajiwachilia katika mikononi mwako, tukijua una nguvu na una uweza Jehova, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo ambaye ni mwana na mkombozi tumeamini na tumeomba. Amen. Thank you. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikiruka ruka hosana amen. Yaniburudisha nikiruka ruka nikimba hosana amen. Ninasiri na Yesu Sana, hey, Nina Sirina, Nina Sirina.
msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Vitabu vingi sana vimeandikwa kwa hekima yake mwanadamu, vikitupotosha waziwazi vile twaweza kuishi vema duniani, ila yabidi tuelewe kwamba pale mwanzo kulikuwa neno, nae neno alikuwepo kwa Mungu, nae neno alikuwa Mungu. Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Iwe terera doire deterere, geterera teregerere, tegua gamoga bowa kukoiga, mwana wako anodiroka. Kionere u, mihuthe kia uthe ketie, uoro wako karotwa uira, okagaru nage sono kongyo. Erana maeda, erana magie, one, makinyu, one, makinyu. Mwana dekwe deidero, kwenda medeko, newayo mwana, mwana, mwana kemoro galo, mwana, mwana, mwana kewa wairegi, mwana, mwana, mwana ketolerete, mwana, mwana, gemi kere na kwa tumia, mwana, na mami newayo mwana, mwana, tumia gemi sieko mwana, mwana, tumira kola ihu mwana, mwana, etorehe na mwagi mwana, mwana, mwana kekoro gara mwana, mwana, toti uge na kemi mwana, mwana, ida nosia kahe mwana, mwana, toki nyago kinya mwana, mwana. Tosha hiyo. Hiyo imetosha. Haya. Mami wa Rosi. Nitane. Jetane. Mami wa Rosi. Koko kwembura isinesia. Eh isinesia ko isinesia ko siombora galo koko kwembura isinesia ko Eh, nesia kiabu, sio mbola galo koko kwebu, nesia kiabu, Kaga toho e, kaga toho e.
Proverbs 14 mstari wa kwanza ya kwamba mwanamke mwenye hekima anajenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe na yule mpumbavu anai
alibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hiyo tunapoongea ya kwamba nyumba itasimama, ni kwa sababu mwanamke mwenye hekima atajua ya kwamba haya ndio mawe ambayo nitakao yatumia kusimamisha ndoa yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nyumba nyingi zimesimama kwa sababu ya wamama. Sasa msinipigie makofi, lakini nasema ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mwanaume awe smart namna gani, na kuwe hakuna mwanamke kwa nyumba, hakuna mtu atampatia heshima. Nyakati hizi ambazo watoto wanasema, hata wasichana wanasema, mimi napenda kuwa na watoto, sitaki kuwa na mume. Tumekataa tukiwa mbele zako. Tunakataa maroho ambazo zinatembea. Samaritan bianship, oh God. Tuakataa tukiwa mbele zako. In the name of the Lord Jesus. Tumeomba na hata kuamini. Ningeomba tu nisimame mimi na familia yangu, mtu na familia yake, ndio tukimbia haraka haraka. Manake nitakaa chini niite bibi, bibi naye aitwe, aite Mwangi, aite nani, tukitakaa tutachukua muda mrefu. Kwa hivyo tuniombe langu ili ndio twende pamoja. Bibi, mtoto, nani, yote wote hapa. Akae na laini vile vile walivyokuwa kubwa kubwa. Huyu ndio bibi yangu mdogo huyu. Naitwa Nduta. Hii ndio familia yangu. Na pande nyingine pengine hatuonekani kwa haya. Huko pande hii. Tuko wote hivyo namna hiyo. Kwa hivyo ambaye nitampa ruhusa tu ni bibi yangu asalimie. Hao ndio familia yangu ikiwa namna hiyo. Very good. Anaturaiga. Naturogerereka na tutitigetie mwathani ni aturathimite. Naturogerie na mbere gwikate. Nedwa hinya wa mwathani na gutwenda. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. But next time Mungu atatujalia na nitawalika yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo tu kwa sasa. Ditagwa Ellen Wairigi Ajiro. Ditagwa Yvonne Werimo Wairigi. Na nashukuru hiyo ndio familia yetu. Ingawaje tu nilikuwa nataka kufanya introduction ya chief wa leo. Chief wa leo ni Helen Wanjiru. Anafanya diploma. Ukisikia chakula kidogo iko na tofauti, mambo inaanza kuja. Asante. Asante. Habari zenu wageni? Mimi naitwa Joguna. Mimi mama Iregi ndio amefuata mamangu mara ya pili. Naishi hapa na karibuni tumewakaribisha watu wa Nairobi na wale hapa, na nimesema asante. Bwana asifiwe sana. Na asadeni sana. Nipigieni makofi. Mkipiga makofi hivyo na furaha. Na mimi simnoni nimewahudumia, nimefanya kazi. Sawa. Mimi ni mama. Naomba kayodi de noko diko musadia. Alo. Mzee Adamu baba. Na badilisha Kiswahili kidogo ili aelewe ninamuita, sawa? Olega. Naitwa Haika, firstborn. Habari zenu? Naitwa Irene, but nyote mnanijua kama Queen. Karibuni sana. Sawa, mwingine nafikiri ametoka na babake. Hiyo ndio familia yangu, tunawapenda. Mungu awabariki. Wageni wetu karibuni, muendelee kujisikia nyumbani. Amen. Kwa majina naitwa Beth Njeri na nimetoka sehemu za Naivasha, na mimi nakuaga hivi, nimesimama hivi peke yangu, but watoto nimeacha nyumbani. Kwa majina naitwa Rusi ama Mrs. Mugo. Nimefurahi kuwa mahali hapa. Tungekuja na bwanangu lakini amesafiri kidogo. Tumetoka kuda Miritini. Bwana wabariki. Basi mimi niko na mke mmoja ambaye ndiye yuko hapa. Na niko na watoto watatu, kijana hatukuweza kuja naye. Na hii ndio familia yangu. Mimi ni mchungaji, mama ni mchungaji.
Mimi naitwa Veronica Wairimo Gari. Gari mnajua ni nani? Ni babangu. Mimi nakaaga kwangu huko nyumbani. Kwa babangu. Nilikosa bwana. Lakini nilipata Mungu. Bwana ule mzuri ananilinda, analinda watoto wangu yote. Wote wako na hii. Ha. Amjambo. Bwana Yesu asifiwe. Chakunda. Hey, mareto mako na igarwache ke. Mimi ni yanko ya Mwangi. Ama kazi ni ya mama Mwangi. Murega inyuade. Amareto wako jeta kwa Joseph Chege, wa Irimo. Aguito ni ihe du na Ivash. Bwana asifiwe. By name I'm Elizabeth Mariah and I'm here as Rose's aunt. Mother ni agoso. Amareto ni Beatrice Wangare na mimi ni kazi ni ya Rose. Bwana asifiwe. Naitwa Rachel na mimi ni kazi ni ya Rose. Habari zenyu? Naitwa Esther Wangare, kazi ni ya Rose. Habari yenu wote? Nzuri. Mulega atumia. Athuri mwethayo. Uyu nake ni Mungai, etagwo Mungai wa Ngure. Na nie ni tene nie dad. Mwangi nio ni nie dad wa Rose. To ni nie damu heire Rose. Na ngemedera maundu mega na ndirona no muthi nikio jukire gucuthiriria eh nikio na dagi ukire no itara iritagwo itara tondu ni gucuthia na gucuthiriria kirio taroi ni gatho muno thayo thayo mwana ni akumio muno wagu kona iguru utagikwete be hallelujah. Nijitagwa idha wa Jeremia, nimeokoka Yesu ni Bwana. Ujege na kiugano kia independent, gathe ya achidiko nguitu ni assistant bishop. Nigosha ga Jesu ulea wakeje tire. Lelea Mwangi are hiruo, ni ashiari ake. Ege kuyo, nini dali mutonyi, wakuga Mwangi ni kegia kwa daka hinyirelio. Mweru watiriri. Wedo utule mishie. Wedo eke atia utule mushie. Na todo he section yemwe ya itara etagwo itara. Itara ni mwataruo kijumla no ni harigia na itara. Hare uguo kamwisho ini haria. Na todo twina tata wa murio guku. Tata wa murio eguko ucio ni uri thie gutara wajiru amwire giciko kinene ni giciko kinene giciko kinini ni giciko kinini ero maritwa uri metagwo kinaga ubanga to wedo tu ni guturia murio guturia murio dhuru itara kumata tawamu leo. Lufu da abelia kuexplain kumana dhudha. Todo pastor ni ageire ebere. Ni adhile kinyarimu ebere. Ni ageire ebere. Noyo niyo section area ya kere ya itara. Itara ni maitamere. Nekuli ya gosika giyo ne itara na itara. Are you getting? Itara ya wiki ya go na itara. The counseling. Eo eka go nika doke uori ya go diyaga. Yeah.
yetu ambaye anataka amwangi. Ngai kwa usokeria ngai ngatho. Na wajiro ni kwa mukirite musi uyo. Na moko meri. Ngai kwa mukira na ngoro yothe. Ngai kwa mukira na meshiria na akiri. Ngai kwa mukira kwa tuka mwana wako. Amen. Ndure kwa ni na mwangi. Ndure ya mahadha. Na tori rege ni lokaa kusera huko musi. Na rege umilio kure yurege umilio marizi kwa wadogo kwa gani tututupe haja leo ni kata dao kule kila mama safi nyobendo na musi yoyo ni wako. Amen. Wajo kwa kaigira ukaruga agasai ukane fijiri ya kanyamu kwa wako tiguti kwa kutu. Amen. Kwa kira toti kenuri ya gaga karibu masafi ni makukule musi yoyo. Amen. Amen. Magetuka meta magetikira guka. Sasa Rozi, kitu ambaye kinaweza kutudumisha tukakaa pamoja kama jinsi neno nimehubiriwa ni upendo. Maisha ya ndoa it is up and down. Maisha ya ndoa ni two way traffic. Ushaona, ushike laini yako vizuri, mwenzako ashike laini yake vizuri na mtaenda mbali. Na siku zote mwanamke anaambiwa ni kufanya nini? Kunyenyekea. Gukuhema udumeri. Utuweke mwogi tanyoka ya ilima. Todo watu weka mwogi tanyoka ya ilima, mutikakwa ruzana na mwagi. Nyole menya gati mwagi dede teo, mwagi dede teo, mwagi dede teo. Pili uwe mpole kama jiwa. Jiwa nogu kila kila. Nogu kila kila. Ukifanya haya mambo tunai kuelezea, maisha yako yote yote utafanikiwa. Alafu uwe mtu wa maombi. Maombi itakupeleka mbali. No matter what. Either ni ndoa yako, either ni watoto, au kama ni kazi. Hata kumshikilia mwangi na maombi, hiyo itawaka. Kwa hivyo, tuweka mtumio sio gana. Wa Proverbs 31. Ati aukagi ratemi. Agadhiye komada. Agadhiye weather. Akale hego wake. Na agwere ya jaga lehi. Ti mwangi uraga. Nuo uraga. Imagine.
No moraga. Mwangi ndagoraga ona doi. Ona sisia theini. Atiwe kugora. Ona thogi bidere kiraga ina irima. Na tukamuhura bisa tukagatarora mwangi. No ti mwangi ukwaibika. Wenu wokwaibika. Tuna mwangi kirete thogi. Daruku. Nabi na. Atihedere anaumi na Ruth makinde guthamari. Ruth aingire ngai wao. Ngai wa anaumi ndo wekanke. Kwa ndirenda gukwira mamu uria ogetukora na mamu. Papa ngakara ka hadira ne ko. Mukari ya rakohore ni goro. Ukahota gweka atia. Uthiro gendo. Tondu we niagerete maundu maingi Ruth. Kwa ndirenda gukwira uria nuwe. Submissiveness. Neo mutwara kuraisu na neo mutuma wikare wega inyo in your married life. So I pray for the Lord that he may give you and bless you. Otoria oeke te onakorea umete onakorea kaya umetwara in this journey. No mahoya and pray. Let your foundation be the Lord. Amen. And all will be well. Amen. Thank you so much. Mengi mazuri tumeaona Mungu umetenda ni kweli we muweza ulikauka vitu vikawa neno tulatosha ukisema umetenda Watumishi wako umewapa yote waombayo ikiwa umependezwa uamualo hakuna wakulipinga hakika we ni Mungu wa vyote unatawala dunia na vilivyomo makuu umeyatenda Jehova hakika tumeona Sifu jina
Korea wajiru wale gaya irio netwaki ya mwaki ni aruga irio na ni asiki mawega na ni seiderana akimete itire na mawaru marigo matironeka niko irio twega riu wajiru turenda kuona uria urega gaya irio ageni moka riu ani mamu aju ni oka mamu wago kuni oka ataka ni moka sosue haha riu kire irio tuni urega gaya irio sia Wenda go tuka wafata ibora gera ageni Wenda go tuka wafata ibora gera ageni Wenda go tuka wafata ikala gana mufango Wenda go tuka wafata ikala gana mufango Wenda go tuka wafata okera gatene Wenda go tuka wafata
pembe weda gotuka wafata luga gera muthuri weda gotuka wafata luga gera muthuri weda gotuka wafata luga gera ageni weda gotuka wafata weda ge ando anyu weda gotuka wafata weda ge ando anyu weda gotuka wafata hega shari geteyo. Osorocio ogwikara we muhiu ona muthuri wake agiuka egukoro osorocio we muhiu osorocio ndunginyitana ndure kinyamakidi ohete wega ya muria Gaigado, tena agatunengere wetha njega muno ona gutuika ni kuratuikite ni gukugia na mwiretu uretwo Cyclone Hidaya no ngai ni aramuthaba daivaitire na aragera kundu kungi koguo ni turakera alafu wakere jokerie mwangi na wanjirungatho ni undu wa riciria riri riega mekite makahe aciari ao gitio makaga kugira njira iria amwe taithwe magerire. Nejo ediko ici ando ni makoragwo makihe state makauga tugwika maundu manene na kihiko gitigwika atia gitigoikara no ndirenda kwira Wanjiru na Mwangi, your marriage is not one of those, your marriage has never been there and your marriage has not yet started and therefore it will not fail in Jesus' mighty name.